Nimesikia duniani jana watu wengi sana wakifanya maandamano watoto wetu. Watoto wetu walikuwa wanafanya maandamano, sijui hata kama wangu walikuwa huko. Lakini ni hiyo rika hiyo ya 18, 20, walifanya maandamano kweli kweli. Lakini nataka niwaombe mimi kama wazazi. Unajua finance bill watu wengi hawaelewi. Finance bill kitu ya kwanza inadraftiwa, inaandikwa hapo, kila mtu anatoa maoni yake, alafu inatumwa. Alafu watu wanaelewa, wanaangalia. Alafu wewe unarudi sasa kwa tunafanya amendments zingine. Tunajua wanaingia upya kelenda hapo, hapo ndio kwa vizuri, hapo ndio fanyika nini. Sio ndio unasikia before kwenda kupitisha bill, tunaenda PG. Ile tunaenda tunakaa wote, kila mtu anasema hapa tumerekebisha, hapa tumerekebisha, tumeona hapa umepiga kelele kidogo, hii kai na mna hii, kai na mna hii. Alafu sasa tuende tupitishe kama jana. Kule kupitisha kama jana haijaisha bado. So Tuesday sasa ndio tunaenda kipengele baada ya kipengele ingine. Tunaangalia sasa amendment nyingine ya tatu. Sasa ndio tutanyorosha tuseme hii bado tutoe, hii bado tuchonge, hii bado tufanya namna hii, ndio ipitishwe sasa one by one mpaka ifike mwisho. Nilikuwa naona watu wengi wa watoto wetu wakiongea, wanasema tax imeongezwa ushuru. Haijaongezwa ushuru, nataka muelewe. Sisi tumesema kuna vitu sensitive kama parts. Parts unazapata kule inatoka kama ni China, hatujui raw material ambayo wanatengeneza naye ni gani. Ndio tukasema manufacturers wetu wa hapa tunataka wao wenye tunajua raw material imetoka wapi watengeneze na hiyo haina ushuru, alafu wale wanatoa nje tuweke ushuru ndio watoroke, ili wakuje walete factory hapa, wajenge wapi hapa na mpate kazi. Na mambo ni mengi, unajua nimeona watu wengi wakipiga kelele. Hiyo vitu yote tunafanya sisi ni viongozi, na sisi ni wasasi, na sisi we are responsible. Hatuwezi kama makosa yenye kesho tutuletea shida. Wacha niwapatie example ingine. Hii mapikipiki tunanunua hapa, kwa mimi imagine pikipiki inatoka China ikiwa full, imeshafungwa, yani inakuja tu inangurumisha na kwenda. Sisi tumesema hivyo, tunataka tutafute namna ya hizo mapikipiki isikuwe assembled hapa nyumbani, na bei yake itakuja chini, kwa sababu itakuja sasa ikiwa parts kutoka mbalimbali. Ndio tunasema hapa watoto wetu wanapata kazi. Hiyo mambo ni mengi ya finance bill. Najua nimeona tu watu wengi wanapiga kelele. Ya tatu ni ya mwisho, kwa sababu niko mengi. Hao wanafunzi wetu wamepiga kelele, wamefanya nini? Hawaelewi. Kama kuna mahali tumeweka pesa 63 billion kwa maneno ya masomo, ili to reduce pressure kutoka kwa wazazi. Kuna vile tumekoroga ambayo tumejua hii itakaa namna hii, hii atapata loan hapo, hii atapata nini pale, ili watoto wetu wote wakuikwe. Ya mwisho kabisa, baada mzee yetu kidogo, ya mwisho kabisa, mambo na maneno ya kansa. Hii unajua familia nyingi hawajiwezi kwa mambo ya kansa, kwa mambo ya maugonjwa. Sasa tumetoa NHIF. Nikiwaambia story ya NHIF, mimi wengi mtashangaa sana. NHIF nusu ya mahospitali walikuwa wanalipwa kwa NHIF. Nusu ilikuwa ukora, nusu ilikuwa ukweli. Ndio unaona tumefunguza hiyo wakora wote sasa irudio mpya. Ili ile pesa mimi ninalipa. Kwa sababu hapa asubuhi tuko na mtu hapa hapa nyumbani. Ana kazi, ana ng'ombe ya kukamua na ana shamba. Alafu kuna mwenye ako na kazi hapa asubuhi, ako na biashara na ako na mambo mengi. Sasa tumesema hivi, kama sisi wote tunalipa ile tarehe 506, yule mwenye ana kazi, ana maziwa, ana chochote, na mimi Sudi mwenye niko na biashara, mimi ni mjumbe, nilipa 500. Hiyo haikubaliki, hiyo haandamani na mambo ya usawa. Tukasema hivi, mimi kama Sudi hata nikilipa 20,000 hakuna hasara yoyote, kwa sababu niko na mshahara, niko na biashara.
ili yule mwenye ako nyumbani mwenye ana biashara na ana kazi, mimi nitakuwa nimemlipia, nitakuwa nimelipia watu wengine 50, mwenye ako na kazi alipia wengine, ili kila mtu awe na kadi ya usultani, uwe nyumbani, uwe unachunga ng'ombe, unafanya nini, tukue equal, kila mtu kero usultani unatibiwa kama watoto wangu na mimi. Hapo kuna makosa? Ndio tutaka watoto wetu wajue hii uongozi pia haiongozwi na mchezo, haitaki mzaha. Na ndio unaona jana tulienda pale, hata kama wameandamana ya Kenya mzima, na ile tulipitisha kwa wingi sana, tulipitisha zaidi, tulipata kura 204 haijafika hapo, kwa sababu wale walikuja wakasikiza, wakasikiza mpaka wakaelewa. Nilikata niseme ya kwamba serikali ya William Ruto iko imara na itafanya maajabu. Mtupatie mwaka ingine mbili, tutakuwa tumebalance kitabu. Hii madeni yote hii itakuwa imeisha, tutakuwa tukitumia pesa yetu ya hapa nyumbani. Sawa sawa. Ndio nataka niombe sana kwa heshima ya kwamba mambo mengine sikia kwanza. Na finance bill ndio upige kelele sasa wakati imesomwa, ndio ujue wakati imeisha. Lakini unapiga kelele hata before ujue nini inaendelea.